entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. And so, Mr. President, President Uhuru Kenyatta, mtazamaji, siku ya leo kwa mara ya kwanza ameweza kumtumia ujumbe wa kumpongeza William Samoei Ruto baada ya kuchaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza kuuliza ni nini ama ni kwa nini William Samoei Ruto hajaweza kupata ujumbe wa congratulation kutoka kwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ni president ama ambaye alikuwa ni deputy president wake. Na mtazamaji, siku ya leo Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza na kusema kwamba ama kumtumia ujumbe wa pongezi William Samoei Ruto, na kusema kwamba kesho atakuwa anahudhuria pale Kasarani Stadium, wakati ambapo William Ruto atakuwa anaapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri.